Kwingine kwa wanasiasa katika kaunti ya Kwale wameonywa dhidi ya kuwagawanya wakazi badala ya kuhubiri amani wakati huu wa siasa za uchaguzi mkuu. Mratibu wa kaunti ya Kwale Gideon Oyagi amesema wakati umetimia wa wanasiasa kuhusishwa piga kura kwa njia komavu bila kusababisha vurugu yoyote. Huu ndio wakati ambao sisi kama viongozi tunahitaji kuelekeza wananchi wetu. Na cha muhimu ni kuzungumzia kuhusu amani. Wacha sisi wote tuhubiri amani. Wacha sisi wote tuheshimiane tukikumbuka ya kwamba uchaguzi utakuja na tutapaki sisi kama wanakwale. Nataka tu kukumbusha tena wanasiasa ya kwamba wachoavyo mambo ya michango tulimaliza kwa wanasiasa iliisha December last year. Wacha tuheshimu hiyo sheria kwa sababu ni sheria ambayo sisi wote tulichangia. Katika ofisi ya IBC kule Msambweni mahali tuko wanaandikisha watu throughout. Kama wewe uko hapa unuwasunza na hujaandikishwa, tungeomba upitie kule uandikishwe na watakupea kule kwenu kama unataka kupiga kura kule Sunza kule ward. Hiyo sijui inaitwa ward gani.